acha nione transactions na sadaka za hii wiki. Watu wa watumi sadaka gai. Ai, kwani pasta atakula mawe. Wacha nitoa stress na kawimbo hapa. Thank you guys for watching. Please make sure you subscribe, ume like, ume share, ume comment. Alafu unangojea the next video. Thank you guys for the continuous support. I'm humbled. Asanteni sana. God bless.